Never ever talk to me while I'm on phone again, okay? Mimi nafanya kila kitu kwa hii nyumba kwa miezi tatu sasa kutoka udimotiwe. My mother is coming to help me out with Charo. Hata najua naomba hii biashara isucceed kwa sababu savings zangu zote ziko hapa. That's what I find so attractive about you. Eh?